speaking away from you. What if you are only working with your laptop at the same time? My colleagues talk as a meal. You remember when you are for Parana, when you are with the choir. A family around me, around myself, was an application of for the son to be a man. It's in our kitchen, the door and the one way. But any angry, you can't call a mortuary. Who am I? But now we're in one way. What a creature in the place. That you need to have a team who will talk as you. Sababu wangu ni mmoja wetu na kuna viongozi wengi sana kando na mheshimiwa Oparanya, mheshimiwa Wajakoya, vinara wa Azimio ambao wanataka wawe hapa nasi sisi ya leo, lakini hawakuweza, akiwemo mzee wetu baba na tayari niyesema mpata mtoto wake mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Rafiki yako sana, alikuwa anaelekea kule Afrika Kusini, lakini amejituma na pole zake. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka tulikuwa naye jana na tukamweleza tunakuja hapa kwa haya mazishi. Pia ametuma rafiki zake, mama wetu Martha Karua, mheshimiwa Kioni, mheshimiwa Munya na mheshimiwa Wairia. Wote wangependa wawe hapa, lakini wamejituma kwa niaba ya Azimio. Tuje tusimame nao na familia yao na tuseme pole. Kupoteza mama ni pigo kubwa, na hakuna mwingine kama mama vile wenzangu wamesema hapa. Kuna rafiki yangu mmoja alienda nyumbani akatoa shilingi 1,000 akapea mamake, akatoa shilingi nyingine 1,000 akapea babake. Jioni ilipofika akauliza mama, ile 1,000 nilikupa mama ulifanya nini? Mama akasema nilinunua korokoro nikasi yako ile ugali unakula kijana yangu, ndio pesa zaidi. Kola papa nona nera newe papa. Ewe mio wele papa kwa nerezi. Ali papa sezi ngule koro koro. Lakini nere koro koro ya kusa na nani mwati. Sa oeto kona tofauti kati ya mama na papa. Na leo tunasema tunashukuru mama Agneta kutupa kiongozi. Kwa mimi nyala, kwa mahali kwamba ni viongozi shupavu kabisa. Ilikuwa na ndugu yetu hapa Newton Kurundu tangu saa leo wa Morosana, tulikuwa na viongozi kina Wasogo huyu nyala. Lakini what mama has done for us, ingawa ametuacha, ametuachia kiongozi shupavu. Tumeelezwa na wenzake ya kwamba ni one of the best chairman kwa bunge ya Kenya. We also know that he's one of the best members of parliament ambao tuko nao. Watu wanaona mama alilea huyu kijana. Mama amenena tukiwa marafiki wa wangu, marafiki wa familia hii. Tuko hapa leo kuwaomba ya kwamba mulee kijana wa mama Agneta Emmanuel wangu. Ukimwona kule mbele, we have a great leader here who has a great future. Mumushike vizuri, mumulee vizuri. We see a brilliant future ahead of this great leader. He's one of the rising stars in Western Kenya. Tafadhali mumulee vizuri. Hilo ndio jambo tungependa kuomba, na tuseme ameonyesha ushupavu kama kiongozi. Mwaka jana wakati serikali ya Kenya kwanza imeingia, wamekuja na mambo ya bottom up. Na hiyo bottom up hatukuelewa sana wakati walikuwa wanatembea hapa. Wakasema ni pesa mfukoni, lakini haikujulikana ni pesa kwa mfuko wa nani. Sasa umeanza kujua pesa inaenda kwa mfuko ya mtu anaitwa Zakayo. Kinyume na Zakayo, ama huku mko sawa? Kila sehemu Kenya naenda watu wamefinywa, wanalia. Mimi nasikia mzee wetu Atoli anasema mnalialia nini? Ujue wanasema, you know, mwenye shida hamjui mwenye njaa.
Papa Joy. Papa Joy. Papa Milo, Papa Umia. Papa Kenya, Papa Umia. Na mwaka jana ilikuwa mwanzo wa watu kuumia, vitu yote bei ikaanza kutoka bottom ikaenda wapi? Mafuta ikatoka bottom ikaenda wapi? Hata chumvi, mamaye, hata chumvi hiyo. Sasa ndio mambo tunashukuru wewe na vijana vya Wangwe. Huyu Wangwe alikuwa kiongozi wa wabunge wetu hapa. Yeye alisema no kwa Finance Bill 2020. Upigie makofi jamani. Aduna no pale na wandu thank you. Omaya Migawa na wandu thank you. Kakamega. Viongozi wa Kakamega wa bunge ndio waliongoza Western. 10 MPs waliambia Bwana Zakayo na ushuru wake tawe. Hapa ni wabunge wawili tu walisema yes kwa Finance Bill 2020. Na mmoja wao anaitwa Malulu Mjumbe. Alafu tumesikia mama ni mkulima. Mbolea fake iliyopatikana Kenya. Pahala pa kwanza mbolea fake kupatikana ilikuwa Kakamega County. The whistleblower alikuwa MCA wetu wa DAPK yako pale Malaba. Omzori wa lisiko ya sisi kama MCA siko ya kama. So whistleblower wa mbolea fake, mimi nikisikia mara ya kwanza. Wakulima wamepata mawe kwa mifuko ya mbolea ilikuwa hapa Malaba. Alafu mbunge wa Malaba yeye ndiye anakaa kwa kamati ya watu 11 na yeye ndiye anasema ati hakuna mbolea fake lituri yaendelee na kazi. Hiyo ni ungwana kweli? Kakamega, mlipata mbolea fake? Mbolea kushi ilifika huko? Na mbunge wetu Malulu Karere Mululu alitawe hakuna mbolea fake. Ningekuwa leo na mambo kutoa ningeuliza je, huo ni ungwana? Wangwe and all our MPs, tafadhali msimame kidete. Sababu Finance Bill 2024, hii sasa ndio mbaya kuliko ya 2023. Kule Vihiga kulikuwa na only one MP, Power Soul. Huyu peke yake ndiye alisema no kwa Finance Bill. Huyu Power Soul. Wengine wote wakasema yes. Busia Opamanya, Busia did very well. Out of 7 members of parliament, ni wawili tu walisema yes kwa Finance Bill. Bungoma kulikuwa na shida. Kuna kijana huyu wa Mboka na jamaa mmoja anaitwa Kanasisa Majini. Trans Nzoia tulifanya vizuri sana. My MP Kakai wa Busara, huyu ndiye alikuwa wa kwanza kusema no kwa Finance Bill 2020. Nataka niwaombe our MPs, mmekuja kulia na mwenzenu. When you go back to parliament, hawa wa Kenya wamefinywa wakafinyika. Wanawaangalia mseme no to the Finance Bill 2024. Mnaunga mkono hiyo? Yeah. Hii ushuru ya Zakayo tunasema nini? Tawe. Tunasema tawe. Da. Huku yeah. Kakamega mnasema nini? Tawe. Mbolea fake tunasema nini? Tawe. Hiyo akawalo ni da. So sitaki niseme kuliko hapo, nataka niwashukuru. Na niseme jambo la mwisho. Wabunge wametuambia hapa eti watatufungia kwa nyumba. Umesikia hiyo maneno? Wamesema Wamalwa, Profesa Wakakoya, wamesema Ufamanya, wamesema Weta na fikiri na Msani. Wamesema itatufungia kwa nyumba tukubaliane. Mimi nataka niseme hili jambo la mwisho hapa. Kama kuna mtu amepigania juu ya unity na ambaye sio kwa maneno tu, kwa vitendo, ni huyu kijana wa mama. Tulipokuwa na Musalia Mudavadi tukitafuta urais, mimi nili step down nikasupport Musalia Mudavadi, lakini pale tumefika tuko tunaambiwa tuna mwenzetu ametoka kule Rift Valley anasema eti saizi tuendelee tu kusupport pale mbeleni ndio watatuangalia. Rabia, mfukira. Mfukira. Bamari Rabia. Bamari mlio. Ndio. Enyo mnyamwe ule president ni mwanasasa.
Munyala. If you put your hand, all I want to say to my colleagues, ambao wana ongea juu ya Clear Unit, we support Clear Unit, but what we want is unity of purpose. We must ask, unity for what purpose? Kama if unity, who supports the Kali as a Kali, iendelee kuumiza wa Kenya hadi 2032, ajiatuachie, hiyo unity tunasema nini? Hiyo sisi ya kutaki, na tuko kwa kutaharisha, 2027. Kama ni unity ya kumia kwa nyumba, tutoe rais, atakayetoa makayo, tarehe 10 mwezi wa 8, 2027, hiyo ndipo tayari kuingia kwenye nyumba tokee maneno. Unaelewa nini?